YouTube na kujaribu kuroll ile mke. Inaweza kupata chukulia. Hebu angalia hiyo lori vile itapanda hapo. Hebu angalia hiyo lori speed ile inaenda naye. Hebu angalia hiyo lori. Inaenda kama inaenda ni kama hapa inaendaga na namba 5. Namchukua video nimtumie. Agera ni. Naona inaenda wapi? Na mimi niulize. Hizi ni majabu ya nini? Ya. Ni majabu ya Mungu. Watu sasa kwa sababu kama